Wanalala kitanda kimocha. Kila mtu ana simu yake, lakini huruhusiwi kushika simu ya mwenzako. Maajabu haya, lo. Wanashikana na tendo wanafanya kushika simu, no. Ai, huzuni inashangaza jamani. Wanaishi pamoja, wanashare na mwili, simu isishikwe. Jamani, simu ni nini? Inakuwa muhimu kuliko binadamu. Inasababisha wengine kumwaga damu. Simu ni nini? We usishike simu yangu. Tutakosana, tutavurugana, tutagombana. Ni wapenzi, tutakosana, tutavurugana, tutagombana. Wanafunzi zamani walotaka kuyaleta mapenzi shuleni, anaandika barua ya mapenzi na sanduku la posta juu. Kumbe barua imesomwa na mwalimu wa nidhamu. Unapigwa viboko we, na barua inasomwa hadharani. Komesha ya tabia mbaya. Tukapata vijana bora. Tukapata viongozi bora. Lakini leo simu za mkononi zimeharibu vijana. Mambo yote, vitu vyote vya aibu viko kwa simu mkononi. Wako wapi wenye hekima waliokoa taifa? Jamani, tunaangamia na simu mkononi. Injili ya kweli hakuna, mafundisho hakuna. Watumishi wa Mungu jamani, wamejisahau. Simu mkononi. Jamani, simu ni nini? Dunia inayumba yumba kama machela, chela, chela, chela. Tena inakwenda kama vile mulevi alielewa ile baya. Mwishoni, mwishoni, tuko mwishoni. Mwishoni, mwishoni, jamani, mnashangaza wa Kristo.
mtumishi wa Mungu bize mtandao ni tap tap tuma gifti. Mnashangaza wa Kristo. Mela Bwana nani? Simu ya mkononi ni nini? Wa Kristo jamani. Usiku wa manane yuko bize na simu paka anasinzia. Asubuhi akiamuka cha kwanza ni simu. Maombi hakuna, kusama neno hakuna, ibada inaendelea, yuko bize na simu. Mnashangaza wa Kristo. Mela Bwana nani? Shetani anatumia simu ya mkononi kutuandamiza. Mwenye mavuno akicha atavuna nini? Tazari yo, tazari tazari Yesu yuwaja. Oh mama we, ana mambo ya nyumbani kwako yuwaja. Mwishoni, mwishoni, tuko mwishoni.